Yes, habari. Karibu tena katika channel yako pendwa ya Single Tech. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba hivi unafahamu kwamba unaweza ukatengeneza firewall kupitia virtual machine? Kama jibu ni ndio, vizuri sana. Lakini kama haufahamu, twende baki na mimi ni kuonyesha jinsi gani ya kutengeneza firewall kupitia virtual machine. Sasa kuna firewall za aina nyingi sana, lakini leo hii mimi nimekuchagulia kuinstall Opensense kwenye Vmware Workstation. Lakini pia kuna mahitaji ya kufanya hii installation ya firewall kupitia hiyo Vmware Workstation. Mahitaji ya kwanza, inabidi uwe na setup yenyewe ama setup image ya hiyo firewall ambayo nataka uinstall katika virtual machine. Kwa mimi hapa tayari nimedownload hii Opensense kupitia source yao ambayo ni trusted source. Kama ufahamu ni hii hapa. Hii ndio source yao. Utaingia kwa Google, utaandika Opensense. Ikifunguka utaingia katika hii link ya kwanza. Alafu utaenda sehemu imeandika download. Kwenye download utakuta kuna architecture, utaacha hivyo hivyo AMD 64, lakini kwenye select image type utachagua DVD, alafu then utakliki download. Ukisha download itakuja kama hivi, utaiona image yako. Hatua ya pili, inatakuwa tayari uwe umeinstall Vmware Workstation kama unatumia Windows. Lakini kama unatumia Mac OS itabidi uinstall VirtualBox. Lakini pia kama unatumia Linux itabidi uinstall VirtualBox. Okay. Baada ya kuwa tayari unavyo hivyo vitu vyote viwili, hakikisha kompyuta yako ina access ya internet. Utaingia katika Vmware Workstation, utakliki create a new virtual machine, utaenda katika custom advanced, ama utaenda kwenye typical kama unataka ifanye as recommended. Utaklik next. Hii ni FreeBSD kama unavyoona. Faili yangu ipo katika desktop. Unaweza ukabrowse kwa hakiki. Yes, ni hii hapa ambayo tumekusudia tuinstall leo. Utaklik next. Hapa utaandika jina ambalo unataka ionekane katika zile virtual machine zako ulizotengeneza, kama hizi ambazo tayari nimezitengeneza hapa kama unavyoona. Sasa hapa hii tuite OpenSense Firewall. OPNsense FW kwa maana firewall. Utaklik next. Hii inaonekana tayari hipo. Tunaweza tukabadilisha location. Tutengeneze new folder. Tuingize hapa ndani. Utaklik next. Sasa hapa kuna sehemu ya kuchagua disk size. By default imekaa GB 20, lakini wewe unaweza ukachagua kulingana na mahitaji yako. Sasa tunaweza tukaacha hivi hivi, na hapa chini tuache hivi hivi kwa maana iwe ni split virtual disk into multiple files, then click next. Ukifika hapa kuna sehemu ya customize hardware. Kwenye hardware tutakachokiangalia ni kwamba kwenye RAM size, RAM kulingana na mahitaji yako unaweza ukaacha hivi hivi, lakini kama mahitaji yako ni ya juu, basi utaipa RAM ukubwa kiasi kwamba iweze kumudu hayo mahitaji yako ya network traffic. Tutaweka 1GB katika network adapter, kwa sababu kama tunavyofahamu firewall kama firewall inakuwa na interface kadhaa, lakini kati ya interface hizo kutoka kuna LAN interface, lakini pia kutoka kuna WAN interface. WAN interface ni kwa ajili ya kupata internet kutoka nje, lakini LAN ni kwa ajili ya network ya ndani. Sasa hii ni NAT, kwa maana NAT itashare the host IP address, kwa maana pia kama internet inapatikana kwenye kompyuta yangu, basi na hii virtual machine
itabidi nayo ipate internet, kwa maana hii firewall itabidi nayo ipate internet. Tutaacha hivi hivi NAT, lakini kwa sababu tunahitaji kompyuta yetu iweze kuwasiliana na kompyuta za ndani ambazo baadaye tutazitengeneza pia kwenye virtual machine, itabidi tuongeze adapter moja ili iwe kwa ajili ya network za ndani. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza hapa adapter, network adapter, uta click finish. Kwa hiyo hapa itakuwa ya kwanza, hii ya pili. Kwenye hii ya kwanza anyway tunaweza tukaifuta ili ikae sawa. Tu add hapa network adapter, toa inakaa vile, lakini sio tatizo. Okay, tunaweza tukaingia katika hii ya pili. Hii hapa imekuwa NAT, ya kwanza hii ipo NAT na ya pili inaweza ikawa NAT, lakini pia tunaweza tukachagua hapa chini iwe custom virtual network. Kwa isiwe network 0, si tunaweza tukaichagua chini kabisa iwe LAN segment, ambao tutaipa tu LAN. Kama ufahamu jinsi gani ya kutengeneza LAN segment, utaingia hapa kwenye LAN segment, alafu uta click add kama hivi. Utatengeneza kulingana na jina lako unataka kuipa jina gani, and then uta click okay. Kwa sababu hipo tayari, si tuache hiyo LAN ya kwanza, hii tunaweza tukaitoa. Tuta click close, tutasema finish. Tayari kama tunavyoona tayari ishaanza kuboot setup yetu. Tuiache iboot, alafu mbele tutaona kitu gani kinafuata. Baada ya mashine yetu kuwa tayari imeboot, ambao ni firewall tulioitengeneza kwenye virtual machine, tunaona imetufikisha hapa. Hapa tutaandika installer, lakini pia kama unavyoona juu katika interface zetu kwenye LAN ishakaa IP, lakini pia kwenye WAN imekaa IP address. Sasa kwenye login tutaandika installer kwa ajili ya installation. Tuta click next, tuta click enter. Alafu password tutaandika OPNsense. Itatuleta hapa. Hapa kuna maelezo mengi sana, lakini si tuchague hiyo continue with default key map. Hapa pia napo kuna maelezo mengi, utayasoma kwa muda wako, lakini by default tuchague hiyo ya kwanza. Proceed anyway. Hapo anatuambia tunataka tu install, please select disk to continue. Okay, disk ya kwanza, hiyo ya kwanza hapo juu ambao ni 1 GB kwenye CD0, lakini kuna hiyo ya pili sisi ndo tutaitumia ambao ni GB 20 ambao tayari tulishaichagua tangu mwanzo, and then tuta click okay. Last chance, are you sure you want to destroy the current contents of the following disk? Tutasema yes. Kutoka hapo tayari tunaona mashine yetu inaanza kuwa installed katika virtual machine, kwa maana firewall yetu inakuwa installed kwenye virtual machine. Basi tunaweza tukanywa maji tukapumzika. Ikimaliza kuinstall tutaendelea, lakini baki na mimi mpaka itakapomaliza. Yes, hapo kuna option ya kubadilisha password kama unahitaji kubadilisha password, lakini kama hauhitaji kubadilisha password basi uta complete installation. Kwa sisi tutaenda katika option ya pili ya complete install. Tutasema okay. Hadi kufika hapo
mashine yetu itakuwa tayari imekuwa installed kwenye virtual machine. Firewall yetu itakuwa tayari imekuwa installed. Lakini kama unavyoona huku juu anasema after open a web browser and navigate to https, alafu akatuwekea pale IP. Sasa ile IP ndio ambayo sisi tutaitumia kuingia kwenye hii firewall kupitia web browser. Tusubiri itakuja tena hapo, kama ambavyo unaona baada ya kuboot itatuletea tena hiyo IP. Okay, kama ambavyo unaona kuna LAN IP ambayo ni hiyo hapo 192.168.1.1, lakini kuna LAN IP, lakini pia kuna WAN IP. Sasa sisi tutaingia kwenye web browser kwa kutumia hiyo LAN IP address kwa ajili ya kuaccess firewall yetu kwenye web browser. So hatua inayofuata tutafungua web browser, kisha tutaandika IP ya hiyo LAN interface ambayo IP yake ni 192.168.1.1. Kwa hiyo kutoka hapa username tutaingia kama root na password tutaingia kama OPNsense, then tutapress enter au utaklik login. Okay, hadi kufika hapa tayari tunaona tumeingia katika firewall yetu kama ambavyo unaona. Sasa hapa kuna wizard, kwa maana iko tayari kwa ajili ya initial configuration. Humu kuna vitu mbalimbali tunaweza tukaconfigure kutoka hapa. Lakini kutoka hapo pia tunaweza tukaibadilisha hii traditional firewall kwenda kwenye next generation firewall. Sasa katika video hii tumeona jinsi gani ya kuinstall hii OpenSense ama hii hapa firewall kwa kutumia virtual machine. Kwa sasa katika next video tutaona jinsi gani ya kuconfigure hii firewall, lakini pia tutaenda katika next generation firewall katika video inayofuata, na tutaona jinsi gani tunaweza tukafilter packet ambazo zinapita katika hii firewall. So hadi next time, karibu tena katika channel yako pendwa ya Singotech. Usikose muendelezo wa video hii, maana tutaenda kuona kitu kizuri na kitu muhimu sana katika kuconfigure hii firewall. Karibu tena, lakini jambo la msingi usiache kusubscribe, kushare, kucomment ili kutupa nguvu na kuandaa vitu vizuri zaidi ya hivi. Kwa kama kuna ushauri unaweza ukaweka comment yako, lakini pia kama kuna pongezi pia usisite kuweka comment chini, lakini jambo la msingi zaidi kusubscribe. Hadi next time, karibu tena.